Pale hoteli tukunywa maji. Kuna hoteli fulani pale unaiona? Unaona pale? Twende. Sasa ngoja, utakunywa maji na una pesa ya kununua chakula? Sasa nitafanya aje? Niko na idea. Twende. Obviously tukipata pale tutapata maji, si ndio? Tutapata maji. Tukunywe maji. Tukisha kunywa maji, tutishe chakula yenye tunajua iko hapo. Bas. Sasa tukitoka hapo. Tuishie. Kama unaonaje? Hivyo imeweza. Umefikiria kwenda. Unilete kwa ruchimo. Bro, maji sasa ndio hii. Kunywa haraka before tuite waiter bwana. Ndio tunatuleta hapa. Fanya haraka. Sasa tunasherekea. Ni sherehe kubwa sana. Hata siwezi kusema mengi. Thank you very important. Kukiwa kuna mwizi ndani yetu Mungu uona hivi. Sasa unaweza ita waiter. Waiter. Sasa mbona mnaitana kama mko na pesa na mimi? Mimi njani imetuleta hapa. Unaweza pata hot dog. Hot dog. Mbwa moto. Wewe sasa unataka nini? Uko na pasta. Wasia. Gota. Uko na pizza. Pizza. Bwana, watu si wajinga bwana. Ana kwa mtu. Heri twende. Uko na maji. Si ndio hiyo chakula kunywa. Kama inakosa mwenyewe asante sana. Ushaipata mtu mzee ameishi kuvuta bangi ya kwa uhai? Hakuna, wote walikufa. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye anataka kuishi maisha marefu, wachana na bangi. Mimi siwaambii msivute, lakini nawaambia mtu mwenye anataka kuishi maisha marefu, achana na bangi. Kwa sababu bangi kila siku ukivuta inakuwa ni minus 14 days of your life. Anyway, I am like a crocodile in the water.
telephone hiyo. Hey, cheki bro, unajaribu kufanya nini hapa? Ujui natafuta network bwana. Network. Comrade. Hapa ni nyumbani bwana. Bro, ndio unajaribu ku? Sasa umesema pia we unatoka Iyeri. Umejua mimi nilikuwa posted hapa na sisi tulikuja hapa ile wiki ingine before mambo na sijui further notice itoke. Na sasa kama we ni student kwa shule? Mimi nakaa tu kando ya unono hiyo shule. Hiyo shule. Na sasa umesomea hiyo shule? Hiyo shule ni. Na sasa kama we ni mrembo hivi sasa students wa pale ni warembo aje? Umejua vitu zingine za kutuweka kwa temptation ndio hatutaki. I'm going to go to the rainbow. Kwa msitu ndo warembo wanakuaga. Mimi naona warembo wako kwa town. Au si warembo? Au si warembo? Si ndo warembo? Mimi ndo warembo. Enyewe nyinyi ni warembo ndio. Mrembo, mrembo. Kati ya simu kwanza. Kiasi kini kukwala. Nanto kuwa someone of wisdom kwa masikio yako sasa. Uwe ni kijana mungine hapa ata simu. Kieki, eh. Your husband to be si kijana mungine tu hivi. Ok, kiasi. Sao. Niaje. Kwa kia. Mindo ule mmoja, sao mindo ule mse. Una mtambua, sindi akamu nitambuisha hivi yako, sasa ni hivi. Ehe. Sasa si uchangamke tu hivi. Nazenda hivi. Hapana jaribu. Anajua ni leo lakini fanya hivi. Tafadhali, hapana jaribu Kenya. Umulete kwa usimu. Sasa. Niza toboka. Ni toboka ni mwagike. Ah. Shut up you. Cheki. Peleka hizo vitu kwa. Shut up. Cheki. Mimi elewa. Mimi ni comrade to Long Holiday. Eh? Huko ni shule, hapa ni nyumbani. Tumia akili sasa. Tumia akili. Oh, ni tumia akili. Eh. Twende hivi? Hivi. Oo. Lafu si, eh? Jackie, usiniangushe. Tunaenda tu hivi. Nanipata? Unaonaje? Hivi? Lafu hivi. Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very important. Habari zenu? Nzuri yako. Hey, nyi mafuriko je wabeba bana? Mbona tuko na mimi niko na aka. Uko show una demo wewe. Uko show una demo. Kwani ile siku nilikupata nani haiko hii sura wallahi. Haiko hii sura. Hapana jaribu. Tafadhali. Haiko hii sura. Mimi wallahi ninadanganyana. Ina ni uongo. Kenya. Eh? Unaona demo mwingine? Sinilimuone. Sinilimuone. Ah, fanya aje. Tamini maneno zake. Fanya aje. Ukitaka nikwambie kweli acha tu nipige tu na wewe selfie tafadhali. Selfie. Nitamwambia kweli. Eh. Hey. Acha tumpige tu na selfie. Eh, hey. Toka bwana, wewe jikate. Jikate kwanza. Unachezea demo hapa. Eh, hey. Haki amku ni mambo gani? Acha kufungua. Eh. Uache nimshike ama nitafanya mambo kwa wazi. Sasa nilikuwa nimewaambia tulienda wapi si tuko Jibagajad. Ai, Jibagajad. Jibag na jag, Jibagajad, Jibag na jag, Jibagajad, Jibag na jag. Totoliza tuko wapi si tuko Jibagajad. Eh, Jibagajad, Jibag na jag, Jibagajad, Jibag na jag. Eh, Jibagajad, Jibag na jag. Totoliza tuko wapi si tuko Jibagajad. Mulango kubwa kuna rumo kuchoma pole ya Zimmerman. Dawa ya mwezi niteke ndo ponyo na migo. Hivi shule hadi hazina signboards pia. Hii. Hadi kuna mamurio pale, acha niende niuliza nisaidie. Niaje mkubwa.
Poa sana. Hata kawe ni mdogo lakini wewe ni mkubwa tu. Uh-huh. Nilikuwa naomba usaidizi. Usaidiaje? Mimi ni mwalimu. Lakini bado niko shule. In short mimi ni teacher on practice. Oh. And nilikuwa posted Mungulu Secondary School. Mungulu. Wewe unatoka hapa? Mimi ni hapa. Wewe ni hapa? Mimi ni hapa. Sasa si nilikuwa nauliza kama unaweza nionyesha direction. Juu huko nimetoka na nikaambiwa nikuje hivi. Huko kuja naona msitu msitu, sasa sijui wapi ni wapi. Sasa unaona venye umetoka hivi. Nimetoka hivi. Sulikuwa naangalia mlima. Hii direction iko kupatia itabidi tufunge macho kwanza. Bwana. Unasema wewe ni mkazi hapa. Mimi ni mkazi. Tufunge macho hivi ni kwa nini ndo iingie kwa akili. Tukienda hivi. Sasa funika. Sawa. Funika. Unaona vile funika hivyo? Utapita tu hivi. Unaona hapo mbele? Kuna mbele hapo signboard. Magitangogi. Kilometers to that. Hey! Utanyonga. Na hiyo njia sawa. Nimeambiwa kwa kuna nini ingine. Wapi hapo? Eh? Wapi hapo? Nimeambiwa kuna signboard ingine tu hii ingine inanipeleka tu hadi shule. Nikupeleke. Na nilikuwa nimewaambia.